kazi hapa wangekuwa ina na moyo hana. Uyamore, amjambo. Your Excellency, the fifth. Wajina mimi naitwa Mwita Marwa Tosha. Nil, I'm your prodigal son. Sababu kidogo kwa muda wa miaka michache nilikuwa nimetoroka chama kwa sababu ambazo siwezi kuzieleza hapa na inajulikana. Lakini sasa nimerudi katika chama na kuona umati huu, umati wa Wakuria vile tulivyokuja, ni kwamba tuko na nia, tuko na njia pia. Uwezo tutatitengenezea na kura tutakupa baba. Tuomba ushirikishi ambao utatuhuzisha sisi wote ili tuweze kupiga kura na tuhakikishie kwamba baba unaingia katika state house. Kwa hayo machache nasema tuko pamoja na baba. Azimio la umoja. Inawezekana. Asante. Mheshimiwa maneno.